الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع إن شاء الله تعالى سيكون أسبوعا لتوزيع النتائج لهؤلاء الذين تفوقوا في المسابقة والنشاطات والواجبات التي قدمناها إليكم خلال الأسبوعين الماضيين لما كنا في عطلة الجمعة. وكما تعرفون قدمنا إليكم هذه النشاطات لمشاركة جميع الطلبة، ودائما نحثكم تكرارا وتكرارا لتشاركوا في مثل هذه النشاطات والمسابقات، وكذلك فيها فوائد كثيرة. من هذه الفوائد التي توجد في هذه المسابقات والنشاطات والواجبات التي نقدمها إليكم: أولا تقوية المستوى العلمي، وكذلك عندما تشتغل بالبحث الباحث هذه الفوائد تعود إليه. عندما تبحث هذه المعلومات الفوائد تعود إلى من؟ إلى الباحث. ولا تنسون أيها الطلبة أننا اليوم إن شاء الله تعالى سنقدم هذه الجوائز إلى الذين تفوقوا، وكذلك لكل من شارك في هذه المسابقة. Kama tunavyofahamu kwamba kila siku tuwakariri na kuwahimiza kushiriki katika zoezi zima la hizi wajibat na nishatat na misabakati ambayo hupenda kuitoa kwa wanafunzi, na pia vile vile hupenda sana kushirikisha wazazi wa madrasa washiriki katika hili, kwa sababu mzazi anaposhiriki katika jambo kama hili, yeye pia huwa amechangia katika da'wa na katika gurudumu zima la kuisambaza na kuipeleka mbele Uislamu. Ndipo mara nyingi huwa twatoa lawama kwa wale wazazi ambao wanajiweka nyuma katika masala kama haya. Ndiposa suala kama hili pia vile vile tutaliweka wazi katika majmuu ya WhatsApp, tutaliweka wazi vile vile katika akaunti yetu ya TikTok ambayo inatangaza mambo mengi yanayohusiana na markazi yetu ya Muadh bin Jabal. Vile vile tutaashiria na kuwashukuru wazazi waliokuwa mstari wa mbele katika kuwahimiza watoto wao katika kushiriki katika zoezi hili kubwa la musabaka kama huu na wajibati kama hizi zinazotolewa na madrasa. La uridu an utila alkalam, kwa sababu mimi ni kama mukaddimu albarnamij, nitawapisha wahusika wenye kuendelea na suala kama hili kwa mujibu wa qaima iliyoko mbele yetu ya upelekeshaji wa hii barnamij. Kwanza kabisa tutamkaribisha Mushrifu Taalim aweze kutudokezea baadhi ya nukat zinazofungamana na hizi nishatati ambazo leo tuko kwa ajili yake, ambaye ni Ustadh Salim Mushrifu Taalim. Marhaban.
namkaribisha mukaddima lana ma indahu min almalumat na kila linalohusiana na madrasa kama nini. Tafadhali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kuelezea baadhi ya lugha zinazokumbana na msabaka ambao wanafunzi wamefanya katika na jambo la kwanza kabisa nitapenda kuangazia idadi ya wanafunzi kupanga wakishiriki katika msabaka kama huu katika marhala ya الابتدائي الفصل الرابع الابتدائي wanafunzi kwamba walishiriki katika kufanya yale maswali ya kwamba yaliteuliwa katika majumua za shule zao. Faslu rabi walishiriki takriban wanafunzi 13. Alfaslu alkhamis wanafunzi walioshiriki katika huu musabaka walikuwa wanafunzi 15, na alfaslu sadis wanafunzi walioshiriki walikuwa wanafunzi 7, na kuna mwanafunzi mmoja alitoka alfaslu thalith al-ibtidai. Kwa ujumla marhala ya ibtidaia ilikuwa wanafunzi takriban 36. wanafunzi wote katika marhala ya ibtidai ilikuwa wanafunzi 36. Tukienda upande wa marhala ya المتوسط، marhala ya mutawassit alqismu alawwal almutawassit walifanya wanafunzi 4 peke yake. Alqismu athani almutawassit walifanya wanafunzi 9, na alqismu athalith almutawassit walifanya wanafunzi 7. Tukisonga mbele katika marhala ya thanawi, wanafunzi walioshiriki katika marhala ya thanawi alfaslu athani ya thanawi walifanya wanafunzi wote 3. Alfaslu athalith ya thanawi walifanya wanafunzi 9, na الفصل الأول الثانوي تقريبا wanafunzi wote walio katika ile fasli wanafanya msabaka pamoja. Wanafunzi wote katika marhala ya mutawassit pamoja na marhala ya thanawi, wanafunzi wote walioshiriki katika msabaka walikuwa wanafunzi 32. Kwa nini tunajumlisha hii marhala ya mutawassit pamoja na marhala ya thanawi? Tunajumlisha idadi yao kwa sababu ile musabaka walikuwa wanafanya musabaka mrefu. Wao walikuwa wanashindania katika kufanya bahthi ya Khadija binti Khuwailid, ndio maana idadi yao tumechanganya pamoja. Kadhalika wanafunzi wote kuanzia marhala ya thanawi na marhala ya mutawassita pamoja na marhala ya ibtidaiya, wanafunzi wote ambao kwamba walishiriki katika huo msabaka ilikuwa ni wanafunzi 68. Wanafunzi 68.
Na madrasa inajitahidi katika upande wake juu ya kusimamia wanafunzi. Ilikuwa madrasa inaweza kusema kwamba wanafunzi madamu wako wacha tuwapumzishe na walimu pia wapumzike, lakini wanafunzi walipokuwa kwenye rukla, idara ya madrasa ilikaa chini ikafikiria kwamba hawa wanafunzi wanaenda kwenye rukla, tusiwawache hivi wakienda wakisahau kabisa kama wao ni wanafunzi. Ndio ikaja na mpango kama huu wa kuandalia musabaka ili muende mujishughulishe na msijisahau kwamba nyinyi ni wanafunzi. Na alhamdulillah tumepata wanafunzi ambao kwamba wana himma, kwamba wamefanya musabaka kama huu, na kuna baadhi ya wanafunzi ambao takriban wanafunzi 17 katika ile idadi ambao kwamba tumehitaja wanafunzi 68 ambao kwamba wamefanya musabaka kama huu. Katika hao 68 kuna wanafunzi 17 ambao kwamba walikadimisha zile bahthi zao siku ya pili ambayo kwamba ilikuwa ni Jumapili. Sisi tumetangaza hapa kwamba kabla ya klasi ilifungwa ile siku ya mwisho, tumesema wanafunzi watakaporudi madrasa siku ya kwanza ni lazima kila mwanafunzi akadimishe kazi yake ambayo kwamba anaipendeza. Kwa hivyo kulipatikana wanafunzi 17 ambao kwamba kazi yao badala ya kuleta Jumamosi waliileta siku ya pili ambayo kwamba ni Jumapili. Kwa hivyo katika shuruti ambazo kwamba tuliziweka, wanafunzi ambao kwamba walikadimisha siku ya pili kazi yao imesahihishwa, wakarejeshewa makaratasi yao, lakini katika kuwaweka katika wale almutafawikin hatukuwaweka kwa sababu kazi yao walikosa kuikadimisha kazi yao katika siku ya kwanza ambayo kwamba ndio ilikusudiwa wanafunzi wakadimishe kazi zao. Kwa hivyo ukiona jina lako hata kama umepata 100 kwa 100 hapo umepata 98 kwa 100, lakini kama umeona jina lako halikuwekwa katika wale ambao kwamba wamefaulu, jua lajna ambayo kwamba ilikuwa inahusika na masala haya wameamua kwamba wale wanafunzi walikadimisha kazi zao siku ya pili, waliamua kwamba hawa wanafunzi kazi zao zitasahihishwa, lakini hawatawekwa katika wale ambao kwamba wamefaulu. Wanafunzi, madrasa inapotoa kazi yoyote ambayo kwamba inafaa kushindaniwa, hii kazi simple, inafaa hii kazi uipokee kwa sababu gani? Kupitia hizi ndio kwanza mwanzo kwamba madrasa inawapatia mwende kipaji. Wewe ikawa wewe una kipaji cha kufanya bahthi, lakini wewe mwenyewe hujajitambua kwenye kama kundi. Kwa hivyo unapopatiwa kazi kutoka madrasa uende utafute maalumati fulani, tafadhali na waomba sana usiwe ni wenye kufanya ajizi ama kufanya kazi. Usiwe na uvivu, usipuuze, usijivute, tutekeleze kwa moyo mmoja, kwa sababu huenda kupitia hizi amali ambazo kwamba tunawapatia, huenda kukabainisha kipaji chako ambacho kwamba ni cha kufanya bahthi. Kwa hivyo tupokee kazi ambazo kwamba walimu wetu wanakupatia kwa mkono wao. Kwa jamani, nimetangulia kusema kwamba hizi burudani ambazo kwamba tunafanya inakusaidia katika kipaji chako cha baadaye. Sio ndio? Kuna wengine wamepata maalumati ambayo kwamba walikuwa hawayajui, lakini kupitia hizi bahthi ambazo kwamba umepatiwa mwende nyumbani kutekeleza, ninakuhakika kwamba kuna jambo kuhusiana na Khadija ulikuwa unitambui, lakini ulipokwenda kufanya bahthi ya Khadija kupitia hiyo bahthi kuna mambo mengi ambayo kwamba umeyatambua ndani yako, na wale wamefanya hii bahthi utakuwa mashuhuri. Kwa hivyo ombi langu tafadhali sana, haimaanishi kwamba kufunga madrasa ndio mwisho wa masomo. Watu wakifanya mapumziko haimaanishi kadhalika ndio mwisho wa masomo, watu wanafunga mipaka. Huwa mimi inanishangaza sana wanafunzi wanapatiwa kazi ya kufanya ngomani, hata kama sio wakati wa na baadhi ya wanafunzi wanakwambia huwa hatuna time,
hauna time vile wanafunzi wote kama wanafunzi, lakini hauna time utakayo time kufanya nini, wakati wa kufanya, wakati wa kusoma masomo yako. Leo ukiendelea sisi tunakuwa hapa mshiko, ndio maana kila time kufanya kazi kwa mfano tunaweza kwa nini tunafanya kazi kwa nini tunaweza kwa hapa ndio tunaweza kufanya nani ndio kuangalia kutoka tunaweza kwa hapa ni haramu kufanya kazi kwa hapa ndio nimesema ni haramu vibaya. Inaonyesha tu kitu gani wewe unakipatia kipaumbele. Kazi zako unaweza kuzifanya wakati wowote mahali popote. Usilete kisingizio kwamba wewe mwanafunzi huna wakati wa kufanya kazi zako ambazo kwamba zinahusiana na masomo yako. Hii inaonyesha kwamba wewe haujali haya masomo yako. Kwa hivyo tunaomba sana, wewe mwanafunzi, wakati wako mwingi unafaa umalizie katika masomo. Sasa ikipatikana kuna mwanafunzi ambaye kwamba ni wadai, kwa sababu haya ni madai na sio kweli, kwamba mwanafunzi wadai kwamba yeye hana wakati wa kutekeleza amali zile ambazo kwamba yupewa na walimu wake akiwa nyumbani, basi hiyo wakati wako nyumbani unautumia katika masuala gani? Wewe ukiwa madrasa ndio mwanafunzi, ukienda nyumbani wewe sio mwanafunzi. Hii fikra tunataka tuitoe kwenye akili zetu kwa mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi ni mwanafunzi mahali popote pale atakapokuwa. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo inshallah leo tutataja yale majina ambayo kwamba wale wote ambao kwamba wamefaulu katika msabaka huu. Sote tumefaulu, na sote tumeshiriki, sote tutakuwa tumefaulu katika msabaka huu. Lakini kuna wale ambao kwamba watataja majina yao ambao kwamba wamefuzu zaidi katika huu msabaka. Inshallah tufanye subra ili tuweze kuwasikiliza majina yao wale ambao kwamba wamefaulu katika huu msabaka. Kufikia hapa itakuwa nimemaliza mazungumzo yangu. Nitaregesha kipaza sauti kwa Ustadh Jamal ambaye kwamba ni mukaddimu al-barnamij. Inshallah tusikilize yale ambayo kwamba imebakia. Shukran wa jazakumullahu khairan. Naam, baada ya kusikia kutoka kwa Ustadh Salim, ni mushrifu at-ta'lim na alikuwa na haki kubainisha haya. Kama tunavyoelewa na kufahamu kwamba kazi zozote za kidini ni ibada, kazi zozote zinazofungamana na dini ni ibada. Kwa hivyo hata haya pia lazima tuyajengee ikhlas. Mwanafunzi anapofanya haya lazima aeke kitu ikhlas ili apate jazaa min Allah tabaraka wa taala, kabla ya wewe kuweka fikra kwamba ikiwa zawadi zitakuwa nono na mimi nitashiriki. Ukiweka fikra hiyo ni ishara kwamba huna ikhlasi katika hili. Kwa hivyo wewe usiangalie la zawadi, hata tukakupatia 50,000 kwa mwana kwanza, hiyo haitakusaidia na lolote ikiwa hakuna ikhlasi katika ile amali yako. Kwa hivyo kitu kikubwa, jenga ikhlas kwamba mimi nafanya ni miongoni mwa ibada, mimi nafanya ni faida itarudi kwangu baada ya kufanya bahthi. Mimi nafanya kwa kuwa ni kazi ambayo ni amri miongoni mwa amri ambazo nimepewa na walimu wangu. Sitaki kuepusha katika hili. Nafikiri tufahamu malengo ya masala kama haya, kwa ni kazi ambayo ni amri miongoni mwa amri ambazo nimepewa na walimu wangu. Sitaki kuepusha katika hili. Nafikiri tufahamu malengo ya masala kama haya. Sasa niweze kumpisha mushriful musabaqa ambaye ni Ustadh Haddad, vile vile na yeye atakuja kutubainishia yale ambayo astahiki kutubainishia katika shughuli kama hii. Falyatafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana ila tariqi al-musabaqa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa khairul bariya wa ala man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila qiyamis sa'a. Inna natasharrafu wujuban
بقدومنا في هذه الساحة المشرقة المباركة المفخمة. بوجودكم نرتقي ونسعد. وجودكم في هذه الساحة العظيمة المباركة يفوق كل الوجود. نتشرف جميعا بقدومنا في هذه المقامات العظيمة. لو ذكرنا هذه المقامات بالطول والعرض لطال الوقت ولضاق المقام ولنفدت الأقلام، لكن نكتفي بقوله تعالى حيث قال في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وبشرناه بغلام حليم. هذه البشارة هي تسمى باللغة الإنجليزية the good tidings. good tidings. سواء اليوم إن شاء الله تعالى نذكر أسماء السابقين والمتفوقين في هذه الحركات الثقافية المدرسية. Leo ndio siku ya kuwataja leo waliofaulu, alladhina faqu wartaqau, alirtiqau kupanda juu. Al-ustadh huwa tatakallama bikulli fasaha hawla ma yata'allaqu bil anshitati al-madrasiyya. Faqala mukhbiran kullu al-anshita fi dinina ibada. Kila nishati katika dini yetu ni ibada. Kweli tunashuhudia hadhihi biayunina wa biabsarina. أليس ذلك؟ طيب اليوم إن شاء الله تعالى سنذكر بكل فصاحة تenda kutaja asma almufawwiqina, na kila aliyemuelezea na Khadija hata kama kwa mstari mmoja, insha Allah taala siku ya kiyama atakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna rasula kana yuhibbu Khadija, alikuwa akimpenda sana na alikuwa saa zote akimtaja. Alaysa dhalik? Kana yadhkuru Khadija mpaka na Aisha akawa akasikia kitu kwenye moyo wake. Saa mahaba ya Mtume aliendelea mpaka akawa yamchinjia mnyama kila mwaka akiwagawanyia asdikai Khadija, na haijatokea katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kugawanya chakula isipokuwa kwa na Khadija ridwanullahi ta'ala alayhi. Mimi si msemaji mno wala sina ufasaha wa kuzungumza hapa wala ufasaha wa kumzungumza na Khadija. Sifiki hata ushiri biishara. Sina ilmu ya kumzungumza na Khadija wala sina uwezo wa kumzungumza na Khadija wala sina ilmu ya kusimama mbele yenu hapa, sababu mwenyewe najijua na mapungufu mingi, ilmu yangu ndogo, makamu yangu ni haya. Wewe mtanisame kwa kuzungumza, ikiwa nitakosea usawibuni jamia. Lakini leo ni siku kubwa ya kugawanya zawadi ya kumwelezea na Khadija, na aliashiria mada hii ya kuelezewa na Khadija. Wallahi amefanya kazi kubwa sana, amemlenga mwanamke mkubwa sana katika dunia. Wanawake waliofaulu waliokamilika katika dunia ni wanne: na Khadija, Fatima Zahra, Asia na nani mwingine, Maryam binti Imran, kama alivyozungumza Mtume katika hadithi. Insha Allah taala hapa naona isharatan na rumuz ya kalamu nyekundu. Hii si danger hii. Kalamu nyekundu inajulikana kama hatari, lakini hapa inaashiria kufaulu.
Watu wengi huona kalamu nyekundu ya hatari, si ndio? Kuna ile red pen, kuna na black book, lakini hapa imeandikwa kalamu nyekundu ya kushiria kufaulu kwa wanafunzi fulani. Tutaanza na marhala ya ibtidaia. Katika marhala ya ibtidaia kuna faslu khamis na rabi. Khamis wako wawili waliofaulu, waliopata daraja ya mumtaz, na rabi yuko mmoja naye pia mpata daraja ya mumtaz. Kwanza tutaanza na chini, samani, tutaanza na warabi kwa sababu ya heshima ya khamis, lazima tuwape heshima yao. Faslu khamis, kuna mwanafunzi kwa jina Idu Salim alipata 84%. Idu Salim mtoto wa kiume alipata 84%. Hii inaitwa daraja ya mumtaz. Uko wapi? Haya, nafikiri zawadi itakuwa tatolewa kwa ni huyo eh? Haya, naam, Idu Salim ndio mashallah, ndio hapo namba Aide. Aide, macho yangu yamekuwa kidogo هذا الطالب هو صغير في سنه لكن كبير في عقله، امتاز واجتبى. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu amemjalia, ameandika turjuma na amefaulu, amepata hiyo daraja 84%, naye ni Aid Salim au faslu rabi. Wa mwingine ni Nusra Tayyib, kama sijakosea kibwa طيب, na huyo mpata 85%. Faslu khamis 86%. 86%. Wa kwanza atakuwa ni yeye na wa pili ndio Aid Salim 86%. Nusra uko wapi? Msichana huyo hakuja. Haya, na faslu khamis alipata 100% ni Fatma Khamis. Fatma Khamis huyo amfaulu, mashaallah, hakukosea mahali, amemwelezea na Khadija kikamilifu, hata kushinda marhala ya thanawi. Tayeb, nafikiri amjua zaidi, atatupasiri ana na Khadija, manake mpata 100%. Na Khadija sisi hatuweza, yani hawa wale kumbe walikuwa mpewa maswali wajibu, na hawa ni kuandika turjuma, hawa wajuu. Sasa kulikuwa na tofauti kidogo, kwa hiyo wale ni maswali, nyinyi turjuma, sawa. Alina sikia raha. Kweli. Haya, tukiingia na faslu yani thalitha ibtidai. Abubakar Khamis wampata 100%. Abubakar, aina Abubakar, na yeye kwa maswali kumwelezea na Khadija, mashaallah, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata yote 100%. Wengine haya. Baik, hapa kuna mulahaba na tambii. Naomba inshallah taala munisikie, na hii ni tambii kwa wote na kwa sote. Ukipewa kazi, ona hapa,
kuna watoto wamefaulu kwelikweli hapa katika hii buti yake hiyo, lakini huyu kumbe alileta kwa wakati. Hawa sana wewe kwenda juu wako watatu hapa, tunamalizia inshallah taala, waliofanya mtihani wa turjuma ya Khadijatu bintu Khuwailid katika marhala ya thanawi wako wengi sana, na marhala ya juu mashaallah watoto kama sijakosea 32 wote wamemwelezeana na Khadija. Lakini katika watoto wote hawa waliofaulu ni wangapi? Watatu. Na sio kuwa hao walioandika wengine hawakufaulu. Kila aliyemwelezeana na Khadija amefaulu, hata kama ni laini moja tu faulu. Kumwelezea tunakutiania kumwelezea huyu mwanamke mfaulu. Lakini inshallah taala tutawataja hawa watatu ikhtisaran, na wa kwanza aliyefaulu ni Ali Khamis, mwanafunzi wa Thalith Thanawi. Ali Khamis naomba tuko zawadi yako inshallah. Wa pili ilikuwa ni Ruwaida Fauz, pia wa Thalith Thanawi. Ruwaida Fauz, Ruwaida kile zawadi yake itachukuliwa kule. Haya, na watatu bahati kubwa, watatu walikuwa ni Anisa Rashid, pia ni huko Thalith Thanawi. Wao ndio wanafunzi waliofaulu zaidi. Kumalizia sababu ya wakati, naona imechukua muda mrefu. Kuna tambihi hapa katika kuandika turjuma ama khutba. Kuna tambihi moja muhimu sana katika kuandika turjuma. Naomba wanafunzi inshallah munisikilize, na elimu yangu chache na maarifa yangu mafupi, lakini naomba inshallah taala kama yataswibu haya muyachukue, na kama yatakuwa yani mmeona pengine haya na yazungumza tu, basi utayapima inshallah taala. Ukiandika turjuma ama khutba ya mtu, kuna kitu kinaitwa baraatul istihlali. Baraatul istihlali, hao waliofaulu wote hapo walifeli. Baraatul istihlali maana yake ni kuifungua khutba ama turjuma ya mtu kwa kumshiria kwa mbali kwamba wewe wamlenga ndiye huyu. Kama pale feri Likoni, kama kuna meli yaja, basi kuna ile ya polisi mwanzo tangulia, si ndio? Ile ya polisi yashiria kwamba kuna nini, kuna meli yaja, basi kama zile feri hazitembei tena kwa namna hiyo. Na kama wamuelezeana na Khadija, ilete baraatul istihlali, himdi ile himdi mshirie, ushirie kwamba mimi nitakumzungumza huyu, basi watu wote pale waona kwamba wewe utakumzungumzana na Khadija. Lakini wengi nafikiri hawakulahi masala kama haya, lakini walillahi alhamdu, mashaallah umejaribu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Naam, shukran. Kama alivyobainisha Ustadh Haddad, mushrif musabaqa ameweza kuwataja wale washindi katika suala hili zima la huu musabaqa, kama alivyobainisha kwamba tulifanya musabaka katika hali mbili. Tuligawanya marhala zote sampuli mbili, marhala ya thanawia na marhala ya mutawasita. Hii ni marhala ambayo tuliwategulia kumfanyia bahthi na Khadija kuanzia kuzawa kwake hadi kufariki kwake. Na hii ni kazi kubwa sana, mtu anamfanyia research mwanamke bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kazi ndogo. Na vile vile kundi la pili
ni marhala ibtidaiya, tuliweza kuandalia maswali maalum ambapo hawa Sina na Khadija ni marhala za juu, lakini hawa chini tuliweza kuandalia maswali wakaweza kuyajibu maswali ambayo leo wengi katika watu tutapewa haya maswali ya kidini tutashindwa kuyajibu, lakini watoto kama hawa alhamdulillah waliweza kujitahidi kuyafanyia bahthi maswali haya na wakayajibu kikamilifu. Na hawa wanafunzi waliotajwa waliochukua zawadi wamefaulu, na idara iliamua kuwapatia zawadi, kwa sababu siku zote tukishindana lazima kuna wale ambao watakuwa bora zaidi. Haimaanishi kwamba wale walioshiriki sio bora, na hatuwezi kusema tutatoa zawadi kuanzia namba kwanza mpaka 30 ama 35, lakini waliofuata baada ya hawa watoto hawakufeli, walifaulu tena vizuri sana, na Allah wajazi kheri kwa bahthi kubwa walizozifanya katika kumfanyia utafiti na kumfanyia research na Khadija. Nao waliofaulu baada ya wale watoto watatu ambao tumewataja katika marhala za juu thanawia na mutawasitwa ni Salim Khamis na Halima Mas'ud, Hamda Fathi, Muna Abdul Mun'im, Aisha Umar, Salma Hamid, Khadija Musallam, Fuad Ahmed, Ramla Nuruddin, Marwa Abdul Razak, Sumu Khamis, Kulthum Said, Nasibjan Said, Tufail Muhammad, Muhsin Shaban, Ragad Fayad, Juman Abdullah, Khadija Said, Fahdi Muhammad, Abdullah Said, Abdul Qadir Ahmad, Istiqama Ahmad, Ammar Ali, Huda Yusuf, Jawad Habshi, Jumain Abdullah, Nawam Matar, Abdul Qadir Jabir, Fatima Muhammad. Hawa wote pia wamefaulu na pia vile vile wametekeleza wajibu wa kumfanyia bahthi na Khadija. Pia vile vile katika marhala ya ibtidaiya kuna wale ambao wametajwa wakachukua zawadi. Hawa pia vile vile ni katika wabora zaidi, lakini haimaanishi wale wasiopewa zawadi kuwa wao si bora, bali wao pia wamejitahidi katika kuyajibu maswali yao kikamilifu, ambaye ni Safa Said, Basim Tariq, Fatima Abdullah, Shufa Atif, Maryam Muhammad, Hamid Ahmad, Nuruddin Mas'ud, Hassan Abdullah, Abdul Qadir Muhammad, Marwa Said, Nur Hassan, Zaitun Khamis, Salma Abu Bakar, Dihya Mu'min, Abdul Rahman Mustafa, Miski Hussein. Hawa pia ni wale walioshiriki na wakaweza kuyajibu maswali kama haya. Pia jazahumullahu khaira, na Allah vile vile awajazi khairi na kujalia mizani zao sio katika mizani ya hasanati mema yao siku ya Kiyama. Kuna wale wanafunzi ambao wameshiriki lakini walifeli katika kutekeleza kitengo maalum ama nidhamu maalum ambazo zilizowekwa. Tulitangaza ya kwamba siku ambayo tutafungua ni siku ya kukadimisha kazi yako, lakini hawa walikeuka kipengele hichi wakakadimisha siku ya pili. Sasa siku ya pili, hata kama umeshiriki, moja katika masharti yaliyowekwa katika musabaka, wamekeuka kipengele kama hichi, lakini walishiriki, na vile vile wawashukuru pia vile vile kwa kuwa wameshiriki na wamejibu maswali kama haya kikamilifu, ambaye ni Qais Ali, Mazin Samih, Mani Uthman, Suhaili Muhammad, Nahla Umar, Nihal Umar, Faiz Fuad, Aisha Said, Mahir Samih, Zuhair Farid, Marwa Hussein, Muhsin Muhammad, Haikal Hassan, Jamil Ali, Haitham Hassan, Khadija Faisal. Wameshiriki kikamilifu, lakini kipengele kimoja wamekipoteza cha kutokadimisha na kuleta hizi aurat kwa wakati muafaka ambao ulioelezwa katika kutolewa wajibati kama hizi. Hayo nimeona ni majina ambayo niwengeweza kuyataja, na tukimshukuru zaidi Abu Bakar Khamis ambaye ni mwanafunzi wa kipekee katika marhala za chini kabisa kushiriki katika zoezi kama hili. Huu ni mfano mwema, na pia vile vile kama atakuwa ameashiriwa na kusaidiwa na mzazi wake katika hili, pia vile vile tunamwombea mzazi wake, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa wema aliofanya mtoto wake iwe ni katika mizani ya hasanati zake yaumul qiyama. Kama vile wakati umeenda,
sitaki kutoilisha maneno, bal ni wakati sasa wa kumpisha naibul mudir atupe kauli yake kuhusiana na shughuli kama hii na musabaka kama huu, na vipi atawaambia wale ambao hawakushiriki katika zoezi kama hili. Faliyatafadhal Sheikh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi sitakuwa na maneno mengi kwa sababu yale yote ambayo kwamba yamedhihirishwa hapa mbele ni mambo ambayo kwamba yanafaa kuungwa mkono na kushukuriwa. Tukianza kuzungumza mengi tutayaharibu ile ladha ya yale yote yamezungumzwa. Mimi nina nukta mbili. Nukta ya kwanza, shukrun kabirun likulli man sharaka maana fi alfa'iliyati sabiqa ijtihadukum wa ilzamukum mahallu at-taqdiri min al-idarati wal muallimin. Kwa wale wote ambao kwamba wameshirikiana na sisi katika masala ya musabaka kuanzia mwanzo wa kuandaliwa kwa fikra mpaka kufika katika hisia, tunawashukuru na ijtihadi yao na iltizamu yao. Hii imewekwa katika picha halisi ya takdiri ya kuheshimiwa na kuadhimishwa kwa sharaf kutoka kwa walimu wote na idara kwa jumla. Kwa hivyo tunawaambia jazakumullahu khaira. Kushiriki kwa wingi
zaidi. Sasa tunapatisha wajibu